Haleluya. Na wasalimu wapendwa katika jina lake Mungu mkuu wetu muumba mbingu na nchi, Yahua, Yahweh, Jehovah. Leo somo la leo linaendana na jinsi nilivyo wasalimu. Somo la leo linaenda kutoa maana ya neno haleluya, lakini pia linakwenda kukufungua kusema, kukujuza na kukuambia jina la Mungu ni lipi. Jina la Mungu ni lipi? Utanishangaa anaposema jina la Mungu. Ukafikiri Mungu tayari umeshamaliza kutaja Mungu, unafikiri umeshamaliza kusema kwamba nimeshataja jina la Mungu. Hapana. Tunasana kusema Lord. Lord ni Bwana au ni Master. Master is not a name. Master sio jina au Mungu sio jina. Mungu ni sifa. Au Lord au Bwana ni sifa ya mtu fulani anayetukuzwa au kiumbe fulani au namna fulani ya kitu ambacho mnakiabudu, kukiheshimu au kukisujudu. Sasa nikija kwenye maana kwenye jina la Mungu, na kusomea mstari mmoja tu katika kitabu cha Biblia, katika Zaburi ya 68 mstari ule wa 4 unasema, hapo mstari huu unakufafanulia wewe jina la Mungu. Unasema hivi: Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Kwa hiyo Mungu sio jina, ila tunatakiwa tulisifu sana jina lake. Anasema mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Mtengenezeni njia ya barabara apitaye majangwani, kama mpanda farasi, jina lake Yahu. Biblia ya Kiswahili inasema jina lake Yahu, shangileni mbele zake. Biblia ya Kiingereza inasema his name is Jah. Kwa ukisoma katika Zaburi ya 68 mstari wa 4 katika kitabu cha Kiingereza itasema praise Jah. His name is Jah. Sasa nikija kufafanua, Musa alipokuwa pale kwenye kile mlima ambapo alipopewa zile amri 10, alimwambia Mungu, wewe jina lako nani? Nikienda kwa Waisraeli niwaambie wewe ni Mungu, jina utaniambia jina lako wewe ni nani? Akasema the most high. Mungu aliye mahali pa juu sana. I am that I am. Ndiko nilieko ndiko. Kwa Kiebrania anasema haya asha haya. Afu akasema the great I am. Mungu bado, Musa bado akawa anataka kufahamu jina exactly, yani anaona kama vile alikuwa anaona kama vile hajapewa jina bado. Mungu akamwambia hizo herufi 4. Anamwambia Y H W H. Kwa Waebrania Y wanaisoma kama ya. H wanaisoma kama who. Na W anasoma kama wa. Sasa katika tafsiri yao wakasema huyu Mungu anaitwa Yahuwa. Y-H-W-H. Yahuwa. Ndio maana wanasema Yahawa. Wengine wanasema Yahweh. Lakini ukisoma katika Biblia ya Kiingereza utaambiwa Jehovah. Jehovah, letter J au herufi J ilikuja karne ya 16. Sasa jifikie karne ya 16, kuna karne ya kwanza. Mungu wetu anaitwa Yahuwa. Katika zile herufi 4 Y H W H, Yahuwa au Yahweh wanavyoita watu wengine. Ni kutokana na lugha mbalimbali tu ambazo watu wanavitafsiri. Kwa hiyo jina la Mungu ni Yahuwa, Yahweh. Kwa hiyo mtu anaita Mungu Yahweh, anamwabudu Mungu ile muumba mbingu na nchi. Kwa sababu neno Mungu tu halitoshi kusema anamwabudu Mungu. Kisiwa, Biblia imechezewa, niwaambie ukweli leo. Hata kama ni mchungu, Biblia imechezewa. Ndio maana imekwenda kibadilika, maneno mengine magumu anayatoa. Jina la Mungu liliandikwa Yahweh, Yahuwa, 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 Yahuwa. Popote palipoandikwa Mungu, popote palipoandikwa Bwana, paliandikwa Yahuwa, Yahuwa, Yahuwa. Au kwa Kiswahili waandika Yahu, Yahu, Yahu. Yalitolewa kwa sababu walipotutawala wale watu weupe, wao walitaka tufuate miungu yao, Zeus, Zabuloni na mke wake. We. Naenda katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili nataka nikufundishe, nikupe maana ya neno haleluya. Sasa neno haleluya lilolingana na huko nilikotoka. Halelu kwa Kiebrania ni praise au kumsifu au asifiwe. Maana yake kwa Kiebrania halelu ni asifiwe. Ya ni sasa Yahu, Yahuwa, Yahweh. Hallelujah maana yake praise Yahuwa, praise Yah.
kwa Kiswahili msifu Yahu. Kama Zaburi ya 68 jina lake Yahu, msifu Yahu. Kwa hiyo unaposema haleluya maana yake ni msifu Yahua, sifa kwa Yahua. Ndio maana salamu zetu tukisimbia haleluya utasikia praise God, praise God, haleluya. Yani ndio maana rahisi tu ambao watu tunaisahau haleluya, praise God, praise God, haleluya. Kwa hiyo jina la Mungu sasa pale linasifiwa, Mungu pale anasifiwa kwa jina lake haleluya. Ndio maana kwa Waingereza wanasema haleluya, wanaweka j. Sisi Waswahili tunasema haleluya, tunaweka ya yetu ambayo tuli kwenye Zaburi 68 tumesema Yahu ambaye ni Yaha, ya YAH, ya. Sasa haleluya manake tumsifu Mungu kwa jina lake haleluya, tumsifu Yahu, tumsifu Yahua, tumsifu Yahweh, tumsifu Yahweh, tumsifu Yahawa. Sasa kutokana na majina mbalimbali na lugha mbalimbali ndio uta Yahawa, Yahua, Yahawashai, lakini ni Yahuwa, ya au Yahweh au Yahua imetolewa kwenye Biblia, imetolewa mara nyingi. Hata hiyo King James ya mwaka 1611 imemtaja Yah katika sehemu moja tu, Zaburi ya 68 mstari wa 4 na Zaburi ya 89 imemtaja Yah, Yahua au Jah. Lakini imebadilishwa toka huko siku za nyuma, ndio maana maandiko mengine yametolewa tolewa. Sasa Biblia imekuwa simple fla, imekuwa simple hivi kuwafanya watu wakaamini kilichoandikwa mbele, lakini kimebadilishwa badilishwa, kimekuwa lugha rahisi. Ndio maana kuna mistari mingine haipo. Biblia, vitabu vingine katika Biblia havipo. Fananisha Biblia, kuna Biblia nyingine za vitabu 77, nyingine za vitabu 66. Hivi vingine vimeenda wapi? Kuna vitabu vya Makabesh, kuna vitabu vya Sira havipo. Na wabariki katika jina la Yahusha Amashia, na kubariki wote unapokwenda na kuangazia roho yake Mungu, na ukaelewe kwamba jina la Mungu ni Yahua au Yahweh, lakini haleluya manake msifu Yahua au Yahweh, haleluya huwa barikiwa. Amina.